Haya, tulia. Kwa hivyo, mimi nataka niseme, ile pesa tumeleta hapa saa hii, ni ya watu wa mpira. Kama unafikiria, there is no problem, unaweza piga tu kelele mpaka kesho. And I want to tell you, ukitaka kupiga kelele kwa sababu hujapewa pesa, kuja hapa mbele upige kelele mingi, alafu upewe pesa. Yes, leo ni siku ya watu wa mpira. Watu wa mpira, pesa yenu iko hapa. Nataka tuwapatie kulingana na teams pamoja na mpira. Alafu unajua watu wakifikani, hata watu wakienda kuona mpira wanagawa pesa, wakienda kuona kwa kanisa wanagawa pesa. Wewe chunga namna hiyo, tukifanya siasa namna hiyo tutapotea, alafu tutaingia kwa shimo. Haya, wale wakupiga kelele, kelele. Haya, kelele ingine. Haya, kelele ya mwisho. Timu ya kwanza, number one, utawapatia bwana chairman, utawapatia number one, uwapatie, yes. Nataka tupeane hivi vitu mara moja, timu zote ambazo zime, timu kumi ambazo ziliparticipate, utapeana kulingana na utaratibu. Upate vitu zenu, alafu mwende mpate. Yes. Nataka tuelewane. Ile kidogo nimesema tumepewa.